Yeah, binafsi niseme kwamba nimeenjoy sana. Kweli? Yeah, siku yangu imekuwa poa sana. Hata mi baby nimeenjoy sana. Eti? Eh, hey, nimeenjoy. Da. Basi sawa, nenda nyumbani. Sawa. Tutawasiliana. Poa. Ila ingia ndani usitoke. Ndaenda wapi tena baby? Katuendo kila kitu. Eti eh? Basi sawa, tutawasiliana. Haya, bye. Bye. Poa.